Mheshimiwa Fred Ikana alijiunga na waumini wa kanisa la Friends Church Sodio kwenye hafla ya ibada iliyoandamana na mchango wa kuchangisha pesa za kujenga kanisa hilo. Mheshimiwa Ikana aliandamana na waheshimiwa wabunge wakiwemo Mheshimiwa Basil mbunge wa Yatta. Mimi nashukuru sana kuwa hapa. Nimekuja hapa kwa mwaliko wa marafiki yangu Fred Ikana. Ikana ni rafiki yangu wakati nilipokutana bungeni. Ni kijana mchapakazi. Mpigieni kofi moja. Mheshimiwa Nelson Koech mbunge wa Bulgut. Na nashukuru nyinyi watu wa Shinyalu. Wengi wenu pengine mnamjua Ikana kama mbunge. Mimi ninafanya naye kwa ukaribu and I can tell you that you chose the right person to represent. Mheshimiwa Bernard Shinari mbunge wa Ikolomani. Kila mara tukitembea na yeye ana roho yake. Vitu ambazo anauliza hajiulizia anauliza mambo ya Shinyalu. Mheshimiwa Elsi Muhanda mama county wa Kakamega. Mheshimiwa wangu asante. Asante kutuletea hawa wageni siku ya leo. Unajua saa hii ni saa ya kazi. Shikarika leo. Mheshimiwa Boni Harware senator wa Kakamega. Nikawa kuli isama. You are on your chance. Koko wa wakata. Lakaika na. Niyari kirani hindi. Niyari kirani. Na wengi wengineo. Wajumbe hao walichangisha pesa ya jumla ya shilingi milioni 1.39 kwenye harambee hiyo iliyofanyika kwenye eneo bunge la Shinyalu Isoha Central Solio Friends Church.